Ukweli ni lazima usikie, ili ukahukumiwe vizuri. Na ukweli ni neno la Mungu, hilo ndilo litakalo kuhukumu. Usikiapo geuka wewe, tubu wewe. Sipambane nalo ubaliwe, tubu wewe. Usikiapo geuka wewe, tubu wewe. Sipambane nalo ubaliwe, tubu wewe. Hey, ukweli. Ukweli, lazima tuseme. Ukweli, hey. Ukweli, lazima tuseme. Ukweli wa Mungu. Ukweli wa Mungu, basa lazima tuseme. Ukweli ni neno. Ukweli ni neno, lase lazima tuseme. Woo! Wakorintho wa pili, 5:18-19. Nafsi hiyo ni Bwana Yesu Kristo. Tito, 2:13. Ndiye Baba, ndiye Mwana, ndiye Roho. Hiyo ni sahihi kabisa. Nafsi tatu ni uongo mkuu wa kuzimu. Ni uongo kabisa. Uloletwa duniani na kanisa la Kirumi. Ndiyo. Nafsi tatu ni uongo mkuu wa kuzimu. Ni uongo wa shetani. Uloletwa duniani na kanisa la Kirumi. Ukweli, ukweli, lazima tuseme. Ukweli, ukweli, lazima tuseme. Ukweli wa Mungu, ukweli wa Mungu, Baba, lazima tuseme. Ukweli ni neno, ukweli ni neno, haleluya. Lazima tuseme. Lazima uisikie kweli mpendwa. Kweli ndio inayokuweka huru. Haleluya. Mitume hawakuwa madhehebu. Hiyo ni sahihi. Walikuwa ni Wakristo wa neno. Matendo 11:26. Hawakuwa na masikofu wa majimbo. Hawako kwenye Biblia masikofu wa majimbo. Masikofu alikuwa mchungaji. Ni sahihi kabisa. Na juu ya mchungaji nilikuwa neno. Na neno liliwajia manabii kina Paulo. Halikuwajia wanatheolojia wala maskofu. Mchungaji nilikuwa neno. Neno lilimjia nabii Paulo. Neno liliwajia manabii. Na wachungaji walichukua kutoka kwa manabii na kufundisha watu wao. Yes. Ukweli lazima tuseme. Ukweli ni neno. Lazima ulisikie ili ukahukumiwe vizuri. Haleluya. Ukweli ni neno lote, lazima tuseme. Wanawake hawapaswi kuhubiri. Wakorintho wa kwanza sura ya 14. Walikuwa mashemasi kanisani. Mstari wa 34-38. Biblia ilisema wanyamaze. Yes. Ni aibu kwa wao kuhubiri. Simpi mwanamke ruhusa kufundisha. Timotheo wa kwanza. Wala kumtawala mwanaume. Sura ya pili. Paulo. Mstari wa 12. Simpi mwanamke ruhusa kufundisha. Wala kumtawala mwanaume. Mimi Paulo. Ukweli. Ukweli. Lazima tuseme. Ukweli. Lazima tuseme. Kweli wa Mungu Baba. Lazima tuseme. Kweli ni neno lote. Lazima tuseme. Ukweli. Lazima tuseme. Lazima tuseme. Hatutapatana juu ya kweli. Lazima tuseme. Haidhuru askofu anasema nini. Lazima tuseme.
ni lazima tukueleze ukweli wa neno. Haleluya, hiyo ni sahihi kabisa. Enyi wanawake, ni wakati wenu kutubu. Madhabahuni si mahali penu. Biblia imekataa kabisa mwanamke kuwa mhubiri, kuwa shemasi, kuwa kiongozi yoyote kanisani. Hiyo si neno la Mungu, ni mapokeo ya wanadamu. Hebu rudi kwenye Biblia sasa kama unataka kuingia mbinguni. Mungu akubariki sana. Asante kwa kunisikiliza. Haleluya.